wayusabbibu a'radan bawliya muz'ijatan wa mu'limatan ahyanan. Hali hii inaweza ikasababisha mashakili ya aina kadha wa kadha katika njia za mkojo. Tena wakati mwingine mtu anawezekana akaenda haja ndogo hali ya kuwa haja hiyo inaambatana na maumivu. Tazidu hiddatuha ma taqaddumi sinni wa ziyadatu hajmi alborostata. Lakini kadhalika ule ukali wa maradhi haya, njia za mkojo kuwa zinaziba, inazidi kutokana na namna umri unavyozidi kuwa mkubwa, lakini na namna jinsi ule uvimbe wenyewe wa tezi unavyokuwa unazidi, ndio pia njia za mkojo na zenyewe zinazidi kuwa dhaiq, zinazidi kuwa nyembamba zaidi, na mkojo unazidi kutoka kwa tabu na kuuma zaidi. Kwa hali hiyo sasa ndio maana tukakuandalia prostate, kwa maana dawa hii mujarrab sana, ambayo lau kama ikitumika kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina nafasi bora ya kumaliza amradu alborostat, maradhi ya prostate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakasema ad-Doktor Mahmud Hassan ad-Dimairi anasema asbabuhu umuman la tazalu majhulatan. Angalia mambo ya ajabu, anasema sababu za maradhi haya ya prostate mpaka sasa tunapozungumza, sababu zake bado hazijafahamika kiuhakika, walakinaha ghaliban takunu bisababi taghayyurati fil hormonati dakhil alborostata. Lakini kadhalika imefahamika na kutambulika, inawezekana kwa kiwango kikubwa kabisa athari na mashakili haya maradhi ya prostate ni kwa sababu ya kuparaganyika na kuvurugika kwa homoni za kiume, kwa maana testosterone. Zikiparaganyika hizi, una hatari ya kupata tadahumul borostat, kwa maana kuvimba kwa tezi yenyewe. Kwa hiyo lau kama ye ndugu yangu tajiona una arafu viashiria hivi na kuja kuvitaja hivi sasa, basi fanya haraka sana ujipatie dawa yako hii inaitwa prostate au tezi dume kwa dozi yake kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.